Katika sehemu ya pili hapa inazidi kusonga mbele, wanaita Scene of My Father, Baba Min Gunalari. Na huyu ni the king himself kama kawaida kutoka Full Respect Family. Tunazidi kusonga mbele mdogo mdogo. Zipo nyingi kali tu zinafuata. Kazi ni kwako kuweza kuwa Jumatatu mapema katika ofisi ya Full Respect Family kujizolea vitu vya kijanja kama hivi hapa. Hii hapa ni sehemu ya pili. Na shughuli bado ni nzito kweli kweli. Jomba. Ozan burada. Ozan yuko hapa. Ni kumbukumbu ya miaka 6 iliweza kupita. Mpendwa wangu Ozan. Hoş geldin. Karibu. Abi. Kaka. Bunca zamandır yanındayım, ekmeğini yedim. Nilikuwa upande wako kwa miaka yote hiyo. Kuripu. Na ukanilisha mikate yako. Hakkım. Ukanike ulinzi na kunilinda yu mwenye binafsi. Deni hilo siwezi kulilipa. Benden bu kadar abi. Ila kwangu mimi kwa sasa inatosha. Nahitaji kuweza kupita na njia yangu. Zeynel? Zeynel? Anne. Umesikia Ozani anachezo ukisema? Duymadım. Anambia pana sijesikia anko. Şaka yapıyordur Ozan. İnaonekana kabisa kwamba anatania. Çocuktur. Sabu ni mtu mmoja ambaye ni mtaalamu sana. Çıkamayacağını iyi bilir. Anajua kabisa kwamba jambo kama ilo aliwezi kutokea. Şaka ya. Ya hata mwenye pia naamini kabisa kwamba huyu jamaa anatania. Ana mkadar abi. Uongo Uzani kambia pana inatosha, inatosha kwa uta nisame mimi naondoka. Hatuwezi kufanya kazi tena kwa pamoja. Ne ayak dayı? Nini mjomba? Kapıdan çıkıp gidemeyeceği kadar. Anafahamu mambo yetu mengi sa. Uwezi kumruhusu akaweza kutoka katika ule mlango, anambia ndiyo. Upo sahihi. Giriş kapısının tek yön olduğunu anlamam. Haelewi kwamba njia ni moja ya kuweza kuingilia tu hapa, lakini ya kutokea hakuna. Nataka kushindana na walimwengu. Çıkıp gittiğini şimdi millet duyarsa. Sasa watu wakitambua kwamba mtu huyu kaondoka namna hii. Bakalım. Itakuwa sio nzuri. Je, tumalize ile tatizo? Naambia hapana. Nilimkabidhisha maisha yangu, kwa hiyo ya kwake pia siwezi kuyachukua. Ama bedelini ödeyeceğim. İla atalipa kwa hili. Hem de çok ağır. Tena atalipa gharama kubwa na ataweza kujutia ni kwa nini ni mzima na ni kwa nini anaishi katika ulimwengu. Hayo likopo ni maneno ya Feru. Akiwa anajaribu kuweza kukumbuka. Yupo kwenye meli yake kubwa wakati huo kuna boti inatimba. Ozani alemo kuweza kumfuata huko kwa Feru. Huyu mwanamke ni mpenzi wake. Mpendwa vipi? İyi misin sen? Uko salama. Gerilmişsin. Bona kama uko sawa. Kasimama kana jengale kwenye kio kweli kweli. Hayır, Ozan geldi. Njomba ye, Ozan ikaja. Kachukua mtandi wake mbele. Taka kujua kilichomleta Ozani hapa nini. Kipindi kirefu sana toka ameondoka. Sasa kashaweza kulipua usi yake moja, alikuwa akiweza kutengenezea madawa kulevya. Sijui anapewa support na nani. Iko njemba iko hapa ni kubwa. Hayırdır Ozan'ım?
El öpüp özür. Nafikiri kuweka Twitter kwani babu kubwa umekuja kuweza kuniomba msamaha na kuweza kubusu mkono wangu. Anambia hayo ni mambo ya zamani ilishaweza kupita. Özür. Kama nikuomba msamaha nitakuomba msamaha lakini sintobusu mkono wako. Rajon kesme. Böyle büyük büyük laflar falan. Hayo maneno unayatoa kwa sauti kubwa kabisa ndugu yangu. Artık mafya olmadığımdandır. Anambia kwa sababu mimi sio mtu wa mafya. Sawa? Na ufanisi ni kazi yangu. Hiyo nafikiri inatosha. Lafım var onun demeye geldi. Na maneno kadhaa. Tazungumza hatimaye nitaondoka. Zeynel. Zeynel, unakumbuka ile siku Mr. Ozan alivyoweza kutoka gerezani alisema nini? Gidin sahibinize söyle. Alisema niweze kumwambia mwalimu wangu kwamba sina biashara naye tena. Olmaz demişti dayı. Osman yalan söylemiş. Kumbe ndivyo alivyokuwa akiweza kutaka. Evet, bak gene ayağı yanık tazı gibi koşa koşa yanımıza geldin. Wewe ni mbwa tu una mali pokuweza kuelekea, sasa umeweza kurudi kwetu. Umekuja hapa kwa sababu ya kuweza kuvuta hali ya hewa nzuri, mpendo wangu Ozani. Nimekuambia usije kaweza kuniita mpendo wa Ozani. Sacha. Kuzungumza hivi na manakomba inavunja moyo wako. Au nywele zako zinatoka toka zinapeperuka. Eh? Sana ba. Kambia sikiliza. Nishakwambia usije kaweza kuniita mpendo wa Ozani. Kavuta bomba. Yelewas. Rudi nyuma. Wanamwogopa wanajua watari wake. Mshenzi anampiga piga biti huyu. Ne ola? Dibe. Vipi yo intruder? Hii nini? Düşünsene oğlum dedi. Haya pull trigger. Piga risasi. Ha yok. Pardon sen. Yok samani. Koftiden poz kesersin değil mi? Dur ben işini kolaylaştırayım size. Unajua biashara yako nitaimaliza naye kirahisi rahisi sana. Bu nasıl? Sasa unaonaje? Imegeukia sasa. Umeipenda? Mpumbavu mkubwa wewe. Sio kutisho huyu. Şimdi beni iyi dinle Fero. Nisikilize kwa makini sana Fero. Zaten beladan uzak duracağım. Nimeteseka sana kuweza kukaa mbali na matatizo. Kokusu. Lakini bado unafanya tu. Dar geliyor. Harufu naweza kuisikia kwako pini nikiweza kuiona katika pua yangu inanikera na jisi kama vile naumwa. Sen o altı benim mahallemde sattırdın. Ukiuza madawa kulevya katika eneo langu. Yok. Basi. Hutaweza kupumzika katika eneo langu. Tırırsın. Ben her defasında keyif. Ukiendelea kuuza. Mimi nitalipua. Sawa utalipua ndugu yangu. Mimi nataka niweze kuuliza kitu kimoja, kwanza nikushukuru Uzani kwa hilo. Je, wakati unavyoweza kulipua, pesa ya mzigo nani atakayeweza kulipa? Kachomwa magazini akakoki mashine. Zamanında ödedim. Anasema ndio malipo yangu kwa kipindi chote ambacho tuliweza kuishi. Nitavuruga biashara yako. Yaani ukiuza madawa kulevi kwenye mtaa wangu, utasikia milipuka. Akasepa. Feru, bado mengi anayekumbuka miaka sita iliweza kupita. Baada ya Uzani kuweza kuondoka na kuachana nao, alianza maisha yake mengine mapya ya kuweza kuwa driver taxi. Feru bado anakumbuka. Ben chaps. Umenita. Demek. Sasa hivi umekuwa driver taxi. Uzani. At least inawezekana kuweza kupumzisha kichwa changu katika mto na kuweza kulala kwa amani. Ina sana ni. Hey Nel. Unakumbuka huyo jamaa mambo aliweza kusema kwa mara mwisho anambia sikiliza bro. Kisa. Kama umeniita kwa sababu ujinga, basi naomba nisikusumbue tu sababu ni sawa na bure. Na maisha yangu nimeoa. Keshke ya. Ben de çok istiyorum. Ama ina maana kwamba ile ndio jambo ambalo Zane alitaka liweze kutokea. Lakini hayo mambo hataweza kutokea kama unavyoweza kutaka wewe. Murat, hebu muelezee huyu. Babam için bir cinayet üstlenmiş. Utalaumiwa kwa kuweza kumuondoa baba yangu. Hiyo kesi lazima uibebe. Evet. Yaani atumiwa kwa kuweza kumuondoa babake na Murati. Tine affedeceğim. Acı. Nami nitaweza kusamehe kwa kila kitu maumivu yangu yote nitaweza kuyazika ndani ya moyo. Kwa hiyo usiogope. Tutamtafuta jaji mzuri utakaa miaka mitatu au mitano. Funga mdomo siwezi kama hali yote. Asini yote kimi mna? Vipi? Ben yatayım diye. Unazani mimi ni mwoga kama wewe? Ozan diye. Mimi nilitaka kuweza kwenda jela, lakini kwa sababu wananipenda, akasema tumchague Ozan. Nazar oldu. I say bro. Kisoni. Nazar unajua hii ni kesi ya mauaji. Mwisho wake utakuwa ni mbaya naambia sikiliza. Wewe mwenyewe ndio umeweza kumpeleka huyo mwanamke katika moto. Haram mshine bir şey gelebilir. Ha? Jambo lolote lezekana kuweza kutokea kwa huyo mwanamke kama utaweza kutii unachotakiwa kuweza kukifanya. Chor. Ambaye mtu akisogea anavunja shingo ya mtu, ina maana kwamba alikuwa anatakiwa kuweza kubebeshwa kesi ya kwenda jela. Ili kusaidia maisha mwanamke alikuwa akiweza kumpenda na anasema ndio aliweza kumoa. Kaoro olmaz.
Anambia ndugu yangu angalia. Kulimi yani. Ukifanya hili swala ukiniua mimi. Bakiran mwenu ara? Basi hata mwanamke wako atauawa na kishaweza kuuawa wazazi wake watakasirika. Utatuforce tuweze kuwaua wote sasa. Emniyete gidip teslim olacaksın. Ni lazima ukubali kujisalimisha ndani ya kituo cha polisi. La sivyo mwanamke anakufa. Bu kapının girişi var, çıkışı yok. Sikiliza Uzan. Unapoingia katika mlango kumbuka kwamba hakuna njia ya kuweza kutokea. Sasa je, tuweze kula hiyo halva ya mke wako? Au kubali kuweza kujisalimisha Sero? Inabidi uweze kuchukua maamuzi. Kubeba hiyo kesi ya mauaji. Mke wako afe? Au sisi tuweze kumuondoa? Au wewe mwenyewe ukubali kuweza kwenda jela? Kwa hiyo alikopo ni maamuzi magumu sana. Alibeba ile kesi, siwezi kufahamu, tutajua mengi zaidi mbele. Na huyo mwanamke wake ni nani? Unataka kuweza kuniambia unamwacha aondoke namna hii? Kwa mpole. Benim de bir kalbim. Anasema hata mwenyewe bwana mwanangu nina moyo. Son lafı. Maneno ya mwisho ni magumu sana. Kıyamadım. Kwamba siwezi kumgusa mtu huyu. Ndio kauli ya Feru. Hawezi kumgusa mtu huyu. Lakini ana mipango yake. Alishapa atalipa kwa ukubwa. Uzani huyo akaamua kurejea zake sehemu anapoweza kufanyia kazi. Kuna duka na uzauza la urembo, vifaa vya ndani, furniture, vitu kibao tu. Ndio kazi anaweza kuifanya kwa sasa. Kwa kipindi kile pia kazi ya taxi aliacha, sasa ni maisha yake mengine mapya. Miaka 6 ishapita, hapa tunaendelea na ngoma, hatuko katika kumbukumbu ya nyuma. Supu yok mu? Arka taraf. Supu iko wapi, iko nyuma? Geldi. Antika Radio wamekuja hapa. Vipi? Ndio kuna kazi ya kuweza kufanya kidogo. Baadhi ya vitu akawa wanaorozesha. Kuvia katika rekodi kuna vitu vingapi, vingapi vimetoka, bei zake, hivyo. Anatupa macho mbele ya mlango. Yupo mwanamke aliweza kumuona. Alishtuka sana. Ni mama anaweza kumuita Yeshimo ambaye tuliweza kumuona hospitali akilia sana, lakini aliambiwa na daktari. Yupo mtu mmoja tu ni lazima uweze kumuona. Huyo ndo ana blood type ya mwanao. Damu zao zinaendana. Huyo ndo anawezekano kumpatia mwanao hiyo bone marrow. Hakuna mwingine. Yeshim. Anamfahamu Ozan. Yeshim. Aliita Yeshim. Wanafahamiana kabisa. Tunawezekana kuweza kuzungumza kidogo. Alisajabu sana baada ya kuweza kumuona binti hapa. Tabii. Bila shaka, tafadhali ingia. Hapa Uzani ghafla tu alikuwa mpole. Keti hapo. Anamfahamu vipi? Au ndiye aliweza kuwa mke wake? Na sasa mbona kama wageni? Kipi kilitokea? Hala kızgınsın mı? Bado una hasira na mimi? Haklısın da. Upo sahi lakini. Ne yapsam? Chochote utakachoweza kufanya. Ne söylesem? Chochote utakachoweza kusema. Upo sahihi. Ama Yeşim. Lakini Yeşim. Unajua hili? Ben se... Mimi. Nadhani umeshindwa kuweza kunielewa. Kwamba kipi kilichoweza kumleta hapo? Afedos. Samani. Buraya geçmişin hesabını sor. Sijaja hapa kuweza kuzungumzia masuala ya nyuma. Bir kızım var benim. Nina binti. Bazi kopo nzito na kuza kumshangaza sana mtaalamu. Mtoto wa nani? Çok hasta. Lakini anaumwa sana. Kemikliği nakli gerek. Anahitaji bone marrow. Sijapata mtu wa kuweza kumchangia. Pesa vyenye mama umeo işte benim. Kama ungelikuwa unahitaji roho yangu ningeweza kumpatia, lakini siwezi kufanya hivyo.
Ben de sana geldim. Ndio maana nimeamua kuja kwako. Why kwa huyu jamaa? Tukutane katika sehemu ya tatu. Sin of my father. Dhambi ya baba yangu. Ama baba mimi. Geçmiş olsun. Je, katika sehemu ya tatu kipi kinakwenda kutokea? Kwa nini matatizo ya heshima kaamua kuweza kueleta kwa Ozan? Wana mahusiano gani hasa? Sehemu ya tatu, bado mziki ni mzito.